Mnamo Juni 2 mwaka huu, serikali ya Tanzania ilichukua hatua ya kushtua kwa kuifuta usajili wa kanisa la Glory of Christ Tanzania Church, Ufufuo na Uzima, linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima ambaye pia ni mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Hatua hii ilichukuliwa baada ya serikali kudai kuwa mahubiri ya Gwajima yalikuwa na mwelekeo wa kisiasa na yalihatarisha amani ya taifa. Tukio hili limeibua mjadala mpana kuhusu mipaka ya uhuru wa maoni, uhuru wa kuabudu na uhusiano kati ya dini na siasa nchini Tanzania. Kwa mujibu wa barua kutoka kwa msajili wa jumuiya za kiraia Emmanuel Kihampa iliyotolewa tarehe 2 Juni mwaka huu, kanisa hilo lilikiuka kifungu cha 17 cha sheria za jumuiya pamoja na kifungu cha 39 cha sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 ya mwaka 2019. Mahubiri ya Gwajima yalidaiwa kuwa na mwelekeo wa kisiasa uliolenga kuchochea mgawanyiko kati ya serikali na wananchi. Barua hiyo ilieleza kuwa usajili wa kanisa umefutwa rasmi kuanzia tarehe hiyo na shughuli zote za kanisa zinapaswa kusitishwa mara moja. Siku moja kabla ya kufutwa kwa usajili wa kanisa lake, Gwajima aliongoza ibada ya Jumapili ambapo alitangaza kipindi cha maombi na kufunga cha siku 7 kuanzia Juni 2 akiombea nchi na viongozi wake. Katika ibada hiyo, aliwaongoza waumini kuimba wimbo wa taifa Tanzania na kupenda na kuhimiza umoja wa kitaifa. Pia alikosoa ukimya kwa baadhi ya viongozi kuhusu matukio ya utekaji na kutoweka kwa watu, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa viongozi wa kisiasa na kidini kulaani matukio hayo. Usiku wa Juni 2, polisi walizingira makao makuu ya kanisa hilo yaliyoko Ubungo, Dar es Salaam, wakitumia magari ya polisi na silaha nzito. Mashuhuda waliripoti kuwa polisi walitumia mabomu ya machozi kuwatawanya waumini waliokusanyika nje ya kanisa hilo. Tukio hili limezua taharuki na kuibua maswali kuhusu uhuru wa kuabudu na matumizi ya nguvu na vyombo vya dola. Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa chama cha CCM alionekana kumkosoa Gwajima kwa njia isiyo ya moja kwa moja, akisema kuwa chama hicho hakitaki Gwajimanization ya CCM, akimaanisha kuwa chama hakitavuliwa wanachama wanaotanguliza maslahi binafsi. Kauli hii imechukuliwa na wengi kama onyo kwa Gwajima na viongozi wengi wa chama wanaoonekana kwenda kinyume na msimamo wa chama. Hatua ya serikali dhidi ya Gwajima imeibua mjadala mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Mashirika ya haki za binadamu na baadhi ya viongozi wa dini wameeleza wasiwasi wao kuhusu hatua hiyo, wakisema kuwa inaweza kudhoofisha uhuru wa kuabudu na kuongezeka kwa matumizi ya nguvu na serikali dhidi ya wakosoaji wake. Wengine wameeleza kuwa hatua hiyo ni ya kisiasa na inalenga kuwanyamazisha wale wanaoikosoa serikali. Sakata la Gwajima na serikali ya Tanzania linaonyesha changamoto zinazojitokeza katika kusawazisha uhuru wa maoni, uhuru wa kuabudu na usalama wa kitaifa. Wakati serikali ikisisitiza kuwa hatua zake zinalenga kulinda amani na utulivu, wakosoaji wake wanaona kuwa ni njia ya kuwakandamiza wale wanaoikosoa. Ni muhimu kwa pande zote kushirikiana katika kujenga mazingira ya kuheshimiana, uhuru wa maoni na utawala wa sheria ili kuhakikisha Tanzania inaendelea kuwa taifa lenye demokrasia ya haki kwa wote.